الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، tunaendelea na kitabu chetu cha at-tajrid as-sarih li ahadithi al-jami' as-sahih lil-imam al-Bukhari, kikifanywa ikhtisari na al-imam al-Sheikh az-Zabidi rahimahullah. Tukiwa bado tupo katika kitabu as-salah, anasema rahimahullahu ta'ala: باب الشعر في المسجد. عن حسان بن ثابت رضي الله عنه أنه استشهد أبا هريرة رضي الله عنه: أنشدك الله، هل سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول: يا حسان أجب عن رسول الله صلى الله عليه وسلم، اللهم أيده بروح القدس. قال أبو هريرة: نعم. باب الشعر في المسجد. ملango wa mashairi, mlango wa ushairi fil masjidi, msikitini. Mlango unazungumzia mashairi au ushairi ndani ya msikiti. An Hasan ibn Thabit, tukilewa hadithi kutoka kwa Hasan ibn Thabit, Allah amridhie, sahaba, annahu, kwamba yeye Hasan istashhada, alimtaka ushahidi Aba Huraira, alimtaka na alimuomba ushahidi Abu Huraira na wote masahaba. Akamwambia: anshuduka Allah, ninakuapiza kwa Allah. Anshuduka Allah, ninakuapiza ewe Abu Huraira kwa Allah. hal sami'ta an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yaqul, je, ulimsikia mtume akisema: ya Hassan, ewe Hassan, ajib an rasulillah, itikia amri ya mtume sallallahu alayhi wasallam, itikia amri ya mtume. Allahumma ayyidhu, ewe Allah nakuomba, dua ya mtume alayhi salatu wasalam. Allahumma, ewe Mola wangu nakuomba, ayyidhu, mpe nguvu, biruhi alqudusi, kwa kupitia roho iliyotakasika, kwa maana Jibril. Je, umeyasikia haya maneno kwa mtume ewe Abu Huraira akiyasema hivi? Qala Abu Huraira akasema: naam, ndiyo, nilimsikia mtume sallallahu alayhi wasallam akisema. Mlango huu unahusiana na ushairi ndani ya msikiti, inafaa au haifai. Babu shi'ri fil masjidi, mlango wa kusoma mashairi msikitini, yani nashdu ash-shi'ri fil masjid, kusoma mashairi msikitini. Maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala ndani Qur'ani yameuzungumza ushairi na washairi wake. Fasumia bidhalika surata, ikaitwa sura kabisa, suratu shu'ara. Hal unabbiukum ala man tanazzalu shayatin,
تنزل على كل أفاك أثيم يلقون السمع وأكثرهم كاذبون والشعراء يتبعهم الغاوون ألم ترى أنهم في كل واد يهيمون وأنهم يقولون ما لا يفعلون إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وذكروا الله كثيرا وانتصروا من بعد ما ظلموا وسيعلم الله أي منقلب ينقلبون. Allah subhanahu wa ta'ala amehukumu kuhusiana na washairi, anasema washu'ara'u yattabi'uhumul ghawun, akiwazungumzia washairi kama ni watu ambao wanafuatwa sana na matamanio yao. Alam tara annahum fi kulli wadin yahimun, utawaona hivi, unaonaje washairi wao kila upande wanataka wauzungumze maana aljimali, wa annahum yaquluna ma la yaf'alun, na washairi mara nyingi huwa wanasema yale ambayo hawayafanyi. Ikija mambo yanahusiana na siasa watazungumza, yakiwa kwenye upande wa madhin watasifu, kwenye upande wa dhammin kuchukiza na kufanyaje watazungumza, masuala ya ghazali ya mapenzi watazungumza, masuala ya hijab kutukana na watazungumza. Alam tara wa annahum fi kulli wadin yahimun, kila bonde wao wanataka waliingie walizungumze, lakini Allah akasema wa annahum yaquluna ma la yaf'alun. Washuara asili yao wanayasema wasioyafanya, yale wanayoyasema tofauti kabisa na wanayoyafanya. Kisha Allah akasema illa alladhina amanu wa amilu salihat, isipokuwa wale ambao wameamini na wakatenda mema. Hii ni nasun fi kitabillah, ni dalili ndani ya Qur'an inayothibitisha ya kwamba washairi ambao watakaojenga hoja zao bil iman wal amal salih, kwa imani na kwa matendo mema, na wakawa wanayasema yale wanayoyatenda, mashuara hawa na mashairi yao hayatakuwa na tatizo. Lakini mashairi ambayo yatakayokuwa fi hija, matusi, kusengenya, kuzungumzia mambo ya kijahilia ambayo hayana maana yote, kama vile masaili ya ghazal, mambo ya mapenzi haya, kuzungumza vitu visivyokuwa na faida, ushairi huo hautokuwa unafaa. Hii ni nasu min al-Qur'an, suratu Shu'ara, aya za mwisho kabisa. Allah anasema washu'ara'u yattabi'uhumul ghawun. Hili ni jambo la kwanza. Jambo la pili kuhusiana na ushairi, hadithi hii kwanza, Hassan ibn Thabit radiyallahu anhu alikutana na Umar ibn Khattab radiyallahu anhu. Umar ibn Khattab alimkuta Hassan ibn Thabit anasoma mashairi msikitini. Asili hii hadithi, Umar ibn Khattab radiyallahu anhu fa ankarahu kaannahu istankara, kana kwamba alilichukia lile jambo na kulipinga. Almasajid lam tubna bi al-ash'ar, misikiti haijajengwa kwa ajili ya kusoma mashairi msikitini. Fi buyutin adhina Allahu an turfa wa yudhkara fiha ismuhu, misikiti imejengwa kwa lengo la kumtaja Allah subhana na kulitaja jina lake. Imekuwaje wewe Hassan ibn Thabit, sahaba, msikiti huu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe leo hii unaanza kusoma mashairi ndani yake? Kaannahu istankara. Nasi nakuja hivyo kwamba Umar radiyallahu anhu kana kwamba alilipinga lile kwa Hassan ibn Thabit. Sasa Hassan ibn Thabit, Umar kwenye manzila ni amirul mu'minin. Hapa Umar bin Khattab ndio amirul mu'minin, ndio kiongozi wa waumini, ndio khalifatul muslimin, khalifatu rasulillah. Sasa Hassan ibn Thabit radiyallahu anhu akamwambia Umar bin Khattab, unalipingaje jambo hili hali ya kuwa nashatuhu, nililisoma ila man huwa khairun mink, nililisoma au niliyasoma mashairi mbele ya aliyekuwa bora kuliko wewe, ambaye ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Niliyasoma mashairi mbele ya yule ambaye ni khairun mink, ni mbora kuliko wewe. Mbona wewe wanikataza? Mbona wewe wanipinga?
Umar bin Khattab radhiallahu anhu akamtaka ushahidi kwamba ni kweli ulisoma mashahidi mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi hii inasema sasa Hasani istashhada Aba Huraira, akamtaka ushahidi Abu Huraira, akamwambia ewe Abu Huraira, nakuapiza kwa Allah, anshuduka Allah, nakuapiza kwa Allah, je, wewe Abu Huraira haujamsikia Mtume akisema kipindi kile, akisemaje? Ewe Hasan, itikia wito wa Mtume alayhi salatu wasalam. Neno hapa ajib an rasulillah, ili neno hapa ajib an rasulillah maana yake itikia wito wa Mtume. Hili lilikuwa ni kwenye vita, wako vitani wanapigana. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliamuru, baada ya kuwa vita haipigani, wamesimama kidogo, Mtume aliamuru baadhi ya mashuara, wale watu wanaosoma mashairi, waende wakawashambulie makufaru mushrikun kwa kutumia mashairi. Kwa kundi lilipotoka la kwenda kuwashambulia wale makufaru mushrikun kwa kuwastaja, kwa kuwazungumzia kwa mashairi, katika waliotoka alitoka Hasani, naye Hasani ibn Thabit naye alikuwa kwenye ile zumratu, lile kundi la waliotoka kwenda kuwashambulia mushrikun kwa kutamka mashairi, kuyasoma mashairi mbele yao. Sasa Mtume akamwambia Hasani kipindi hicho, Hasan, ajib an rasulillah, itikia wito wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, nenda na wewe ukawashambulie, uwaseme kwa maneno mbalimbali ya mashairi. Sasa Hasan anamwambia, wewe Abu Huraira hujasikia haya maneno kwa Mtume? Na bali Mtume akazidisha pia akasema, Allahumma, anamwombea dua Hasan, ewe Allah, ayidhu bi ruhil qudsi, mpe nguvu huyu Hasani kwa kupitia Jibril alayhi salam, amteremshie bayana nzuri. Yani bimaana Allah subhanahu ajalie kwa Hasan ibn Thabit aweze kupata maneno makali ya kuwasema washirikina. Wewe Abu Huraira hujayasikia haya maneno kwa Mtume? Abu Huraira akasema, naam, niliyasikia. Sasa kwa nini Umar bin Khattab wankataza mimi nisiyasome mashairi msikitini, hali ya kuwa mimi niliyasoma mashairi mbele ya aliyekuwa bora kuliko wewe? Hii ni tarafu alhadith. Hadithi hii ukiichunguza, Umar bin Khattab radhiallahu anhu anaonyesha msimamo ya kwamba kusoma mashairi msikitini ni jambo manhiyu, limekatazwa, jambo ambalo halifai. Sasa ndugu zangu, ukipekua vitabu vya hadithi, ukaviangalia vitabu vya hadithi, mfano kitabu cha Sunan Abi Daud, kitabu cha Imamu Ahmad bin Hanbal Musnadu, ukifungua kitabu cha Al-Jami' lil-Imam Tirmidhi, ukizikusanya hadithi zote zile, na ukifungua pia kwenye Sahih Muslim, Sahih Bukhari wa Muslim, utazikuta hadithi zina tarafain. Masala mezani, inafaa kusoma mashairi msikitini? Ndio masala yupo mezani. Kusoma mashairi ndani ya msikiti, ukizikusanya hadithi zote utazikuta zina tarafain, zina ncha mbili. Ncha ya kwanza, hadithi ambazo zilizomo kwenye Sunan ya Abi Daud zinadhihirisha wazi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza jambo la kusoma mashairi ndani ya msikiti. Na hadithi hizi la yakhlu an maqali, tusiende sana upande wa kujua sahihi au dhaifu, lakini ujumla wa hadithi zile kwenye Sunan ya Abi Daud zinaonesha ya kwamba Mtume alayhi salatu wasalam amekataza kutangaza kitu kilichomo msikitini, kilichopotea, kitu kilichopotea ukatangaza msikitini. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza kusoma mashairi ndani ya msikiti. Bali kwenye Muwatta ya Imam Malik rahmatullahi alayhi imekuja athar
ya kwamba Umar bin Khattab radhiallahu anhu aliamuru patengenezwe kitu nje ya msikiti kama vile kikubwa fulani, kama mihrabu fulani kitengenezwe huko nje. Kisha sema aliyekuwa anahitaji michezo namna yote aende pale ya kipuuzi, anayetaka kunyanyua sauti yake msikitini aende kule, na anataka kusoma mashairi aende. Hii ni fi Muwatta, hii ni riwaya iliyopo kwenye Muwatta, lakini pia kwenye Musnad Imam Ahmad, Jami' Tirmidhi na kwingineko, kisha ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alitengeneza mimbari msikitini, ama mimbari hiyo wale wanaotaka kusoma mashairi wapande hapo. Kumbuke ninachozungumza hapa, sizungumzi kwenye upande wa hadithi ina hadithi dhaifu, tuzungumzie huko. Mimi nazungumzia ujumla wa hadithi hizo. Kwa hiyo zimo ambazo hadithi wanawachuoni wanadhoofisha kwa dhaifu, na kuna zile ambazo zina nguvu. Kwa hiyo hii tarafu au huu ni upande wa kwanza unaothibitisha ya kwamba kusoma mashairi msikitini limekatazwa, hilo jambo halitakikani. huu ndo tarafu al-awwal. Wa tarafu thani hadha, tarafu thani, sehemu ya pili ni hii. Ziko hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye sura hizo Abu Daud na zinginezo, na fi Sahih Bukhari wa Muslim, kama vile hadithi al-Bara bin Azib. Mtume sallallahu alaihi wasallam imeonekana mashairi yamesomwa mbele yake. Moja hadithi ni hii: ewe Hasan, itikia, muitikie Mtume alayhi salatu wasalam, ewe Allah, na kuomba umtie nguvu huyu bi Ruhil Qudus. Mtume anamwambia, anamuombea Hasan ayasome mashairi kwa lengo la kuwashambulia makufa. Lakini ipo hadithi zingine pia Mtume sallallahu alaihi wasallam, moja katika riwaya Jabir kama sijakosea, anasema radhiyallahu anhu kwamba kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam msikitini kwake yalisomwa mashairi zaidi ya mara 100, kama sijakosea lafzi ya hadithi, zaidi ya mara 100 kwenye msikiti tu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwenye tofauti mashairi yalisomwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam msikitini mwake zaidi ya mara 100. Hii tarafu thani, upande wa pili unaoonyesha kwamba itafaa kusoma mashairi ndani ya msikiti. Hasa kumaliza mzozo huu, tushapata kwamba tarafu ipo na tarafu ipo, na Qur'an imeshahukumu الشعراء يتبعهم الغاوون ألم ترى أنهم في كل واد يحمون وأنهم يقولون ماذا يفعل الذين آمنوا إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات. Qur'ani imewasapoti washairi ambao watatumia imani kuyazungumza maneno ya kiimani ya matendo mema, maneno ambayo yanashajiisha ilmu, yanajiepusha na mambo machafu machafu. Qur'ani imewathibitisha illa alladhina amanu wa amilu salihat wa dhakaru Allaha kathiran wa intasaru min ba'di ma dhulimu wa sayalamu Allahu ayya munqalabin yanqalib. Hata maimamu wakubwa, mathalan al-Imam Ibn Majishun wa Madina, aliyekuwa al-Imam Ibn Majishun rahimahullah, na imamu katika maimamu wa Imam Bukhari Muhammad bin Maslama, zimekuja riwaya ndani ya msikiti walikuwa wao wanasomewa mashairi ndani ya msikiti. Bali Imam Malik rahmatullahi alayhi, yeye mwenyewe Imam Malik walikuwa wanamsomea watu mashairi ndani ya msikiti, wanamsomea mashairi, sio kumwimbia. Kuna kusoma na kuimba, tunazungumza kusoma mashairi. Hii ni tarafu athani, upande wa pili. Sasa conclusion ya yote haya, yani usahihi wa haya yote, ashiru fil masjid, kusoma mashairi msikitini
Tunga mashairi yako pale ukawa unayasoma ndani ya msikiti. Yakiwa mashairi yako yamejengeka ala alhija wal ghazali, yamejengwa katika msingi wa kutukana, vijembe, yakajengwa mashairi yako kwenye msingi wa kuzungumzia mapenzi, maneno yako yakiwa katika msingi wa lahwi, kuzungumzia vitu vya kipuuzi, havimfanyi mtu akatenda jema na akapata thawabu, haya mashairi sio msikitini tu, bali hata sehemu nyingine manhiyu yamekatazwa. Mashairi yakawa ni dhambi, ni kusifu vibaya, kutukana tu hovyo, kama walivyokuwa baadhi ya mashuara. Haya mashairi sio msikitini tu, hata kwingine. Hayamhamasishi mtu katika kumrejea Mola wake, hayamhamasishi mtu katika makarimul akhlaqi, tabia njema, kujipamba na ushujaa, mtu kujipamba kuwa ni mtu jasiri. Hayazungumzii haya mashairi, la naf'ala wala hayakiwi kabisa, sio msikitini wala barabara hayakiwi, kwa sababu Mola wetu subhanahu wa ta'ala ashari hukumu hilo, kafanya istithna, illa alladhina amanu wa amilu salihat wa dhakaru Allah kathira. Ama mashairi yatakayosomwa msikitini, mashairi yaliyojengwa kwenye msingi wa ilmu, kuhamasisha elimu, kuhamasisha tauba, kuhamasisha kuomba msamaha kwa Allah, kuhamasisha kuwakumbusha watu akhira yao na safari yao ya kuelekea kwa Mola wao, ikawa ni madhun, ni kusifu vile vitu ambavyo vizuri, yakiwa msikitini na yakiwa nje, haya hayana madhara yote, hayana madhara yote. Amesoma mashairi ya namna hiyo mbele ya aliyekuwa mbora kuliko kiumbe chochote katika binadamu, naye ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mashairi ambayo yamejengwa ni msingi huu hayana madhara yote, yasomwa msikitini, yasomwa Qur'ani, yakasoma mashairi mathalan kuisifu markazi kadha, yakasoma mashairi kusifu kitu fulani cha kheri, kusifu juhudi za da'wa salafia, yakasoma mashairi kwa lengo la kuhamasisha vijana wajitahidi kwenye mitihani yao, wasome, yakatuma mashairi yoyote yale ambayo yanahamasisha jambo la kheri, la yadhuru. Lakini kama yakawa mashairi kwa lengo la michambo, watu kutukanana, kupeana vijembe, kusemana vibaya, kuvunjiana heshima, kuharibu kilichokuwa kimetengenezwa, hayo mashairi hayo hayatakuwa na manufaa yote wala hayatakiwi. Kwa hiyo hadithi tulionayo sisi hapa mbele, hadithi Hassan ibn Thabit, huyu alikuwa ni katika watu ambao walikuwa ni mashuara kibar, yani wale mashuara wakubwa wa zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mwisho hadithi hii nimesema hapa, kama mmenielewa vizuri, nimesema kwamba Umar ibn Khattab, kama kwenye Muwatta imekuja kwamba Umar ibn Khattab radhiallahu anhu alijenga kitu nje, kama vile kiota au kama vile kijumba kidogo kidogo, kama kijioksi, kibandabanda fulani, alikitengeneza nje ya msikiti. Kisha akaamuru anayetaka kufanya michezo ya upuuzi ndani ya msikiti aende pale. Pia anayetaka kupiga kelele, kunyanyua sauti msikitini, aende pale. Hichi kipengele hiki, jambo la kunyanyua sauti msikitini na jambo la michezo ya kipuuzi msikitini, haya mambo mawili haya, jamii almadhahib walfiraq, makundi yote ya maulama na madhehebu yote yanakubaliana kwamba haya mambo hayafai ndani ya msikiti. Yani kufungulia kwamba msikitini ndio sehemu ya michezo, watu wakawa wanacheza draft huko ndani,
si watu wanafanya mambo gani ajabu ajabu ndani ya msikiti, wakafikia msikiti apiga kelele kweli kweli, vurugu ndani ya msikiti. Msikiti hakijajengwa kwa malengo hayo, si malengo ya msikiti. Nukta hizi mbili, hakuna madhhabu imeruhusu vitu hivi, hakuna. Msikiti haujajengwa kwa watu kupiga kelele na kunyanyua sauti zao msikitini. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoingia msikitini yauma, akawakuta watu wanaomba dua na wanasoma Qur'ani baadhi yao, lakini kila mmoja amenyanyua sauti yake juu. Akawaambiaje? Arbi'u ala anfusikum, hebu zirejesheni nafsi zenu, zipozeni nafsi zenu. Fa innakum la tad'una samman wala bukma au aswamman wala bukma, mnayemuomba si kiziwi wala si bubu. Mnayemuomba mani Allah subhanahu wa ta'ala sio kiziwi wala sio bubu. Hebu zinyamazisheni nafsi zenu, punguzeni sauti. Nishe kama msikitini hapana ruhusa ya watu kunyanyua sauti, kwa sababu waliomo humu ndani, anayeingia humu ndani ya msikiti anaingia kwa malengo ya dhikrullah, kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hadithi hii ya Hassan ibn Thabit tulisoma inaambatana na kauli ya Umar alipopinga jambo la watu kwa sauti kutangaza vitu vilivyopotea, lakini pili vile vile kwa watu wanaotaka kufanya vitu vya kipuuzi ndani ya msikiti. Vitu hivi havitakiwi. Msikiti umeletwa kwa lengo la anturfaa wa yudhkara fiha ismuhu, inuliwe msikiti na litajwe jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Na mwisho Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema Allahumma ayyidhu bi ruhil qudus, Mtume alimwombea Hassan ibn Thabit manake ampe nguvu ya kuweza kushambulia maadui. Na maneno yalikuwa na waqf fi nufus, yani kwenye vita maneno yale ya kushambulia kwamba sisi mashujaa, mkitutubia tutamaliza, maneno kama hayo. Mfano yale maneno yanaingia kwenye nafsi, hata maadui wakati mwingine pia wanaogopa, kwa sababu wanawasikia wale mashuara wao wanavyotamka yale maneno, yanaingia kwenye nafsi zao mpaka wanapata na hofu. Kwa hiyo moja katika mbinu za kupambana walikuwa wanatanguliza mashuara, hebu someni mashairi makali huko, semeni maneno makali kuonyesha jeshi mliokuja nalo ni jeshi madhubuti imara. Kwa kitamko ile maneno wakasikiliza, wanaelewa nguvu iliyopo nyuma yao. Hawa mashairi, hawa mashuara ni nguvu kubwa. Kwa lazima watu wajipange, lazima watu wajipange wale kushambuliana. Wallahu ta'ala inshallah. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين.